If you can do different styles of music, that's Shibuka right there, baby. And that's my best definition of diversity. And once you use talent to build more talent, that's my perfect definition of continuity. Thanks, Mr. Fuchs. I had to go against the grain and do this track for you, man. Yeah. I couldn't tell you I was doing this. I couldn't tell you I was planning this. Now open your gift and listen to verse 1. Morning na amka mina panda ma 3 na ina tuna mangoma za blue 3. Ni 8B, my time ni 2-3. Mpango ni kuhepi, eni pango wata F3. But two letters alphabet napenda mbaka F2. Nikaamua wacha mini and F2. Kutoka home paka F ni Bluetooth. Nikona phone, lakini shida ni Bluetooth. But just give here time, 111 dio root. Na mute the boss, kusaka wagonjo for brutes. Hoti ni domino of course, mkani jeki kwa state. Nimesarodi waka Nicholas, dani ya cage. You guy manze, that boy is ill. Tumpeleke hospital to treat a hill. Ukanishio eti my flow is sick. Nikulete immediately utaitibu fit. Alafu teaching ndiyo si tuka wapa. Mkaburuka ni kama mna mabawa. Don't like it is to ya teach vit vile likwa goal like it is tukaleta hill. Alafu pia ndiyo tamka use. Na kila kitu ika go cool. Rudia ndiyo neno mka use. Na kila kitu ika go cool. Kwa shindano nikadungwa track. Siku hata track, siku wana heart attack. Easy lip, zika skuma verse. Baka na ad lip, nika sign, nika leave. Easy bila ma hardship. Big up to V6, tuka build company. Rap damu kwenye track, jumini litaka hii. Ukanisho unapenda makapuka track. Shibuka aina noma bora ni from us. Dr. Steve na kurespect kama Dr. Kata. Na seti na warilet, jutu mnafanana. Best rapper alive na the best producer. Na mi raise the next best rapper alive. Watu wakaza kuni like juni likuwa rapper. I say ilikuwa hard joke wa lapa. My greetings is punks na makis wa lapa. My teaching sika kuwa wazangu after supper juu. Mie nilianza kukamua kamua. Kamua kamua. Kamua kamua juu. Mie nilianza kukamua kamua. Makamuzi ya hali ya juu. Nafia ashu kwa shu. Zika tirika. Jumana zika kubalika. Zika tirika. Zika kubalika. Basi tuwe mkanisho vile ntadu nisi abuse my drag. Ndo nisi kuwa na time ya beef ku abuse kwa track. Ni use my drag for hits ndio zi hit my track. Judis kwa track sizo wazina use kwa ass. Ndio mana kila place siku hizi unasikia. Wase wanabonga juu ya angu sasikia. Jino wata kwa ni nani? Wana nisenge. Na natoka bezui cha. Ni ate alipenya. Mini kenu kieka Y e utanipata Kenya. Ukieka dango T e utajipata Kenya. Ata ama take the C out of the crazy. Wake again then utapata can raise. My addictive tracks diyo tunawagezi. Na attract watu ka ionic magna magnet. Kora ni Mr. Fox injection harmless. Nikidedi yata nipa resurrection tablets. Nakumbuka mazee tukishinda chaguo. That was the best moment of my life yani. Produce of the year, most addictive track. DT, yeah, true story mazee. Hakuna mpuneza sau kituka hiyo. Waseo sema, ufeo kusema uli make msee. Wale unajua very well, aliku make in return. But for my story, Mr. Fox will play a big role yani. Big part mazee, big up mzee ya. Saa uneza fungwe gift, ushare na ase ote. Au voko Domino still the name, Shibuka still the game. GRF can raise is the name of the album. Different, utayona kai, yani in short, it's not the same.